Watu wengi sana mmekuwa mkisikia baadhi ya watu wanazungumza kwamba ndoa haitaki mwanamke mwenye akili, lakini ndoa inataka mwanamke mjinga. Naomba nikwambie kitu kimoja. Ni kweli ndoa haitaki mwanamke mwenye akili, lakini ndoa inataka mwanamke anayejitambua. Haitaki mwanamke mjinga kama wanavyosema. Inataka mwanamke anayejitambua, mwanamke ambaye anajua kusimamia nafasi yake. Mwanamke ambaye anajua kwamba mimi kama mwanamke nafasi yangu ya uwajibikaji katika ndoa ni ipi na ipi, na nafasi ya mume ni ipi na ipi. Mwanamke ambaye anajua kumpa nafasi mumewe ya kusimama kama kiongozi wa familia na kisha yeye akakaa kwenye nafasi yake. Kiukweli ndoa haitaki mwanamke mwenye akili, lakini inataka mwanamke mwenye fikra pevu, ambaye amepevuka, anaelewa, anajitambua. Ndoa haitaki mwanamke ambaye anawashauri wengi. Ndoa inataka mwanamke ambaye anajiongoza na kutambua yeye kwamba mimi natakiwa kufanya nini kwenye maisha ya ndoa. Wanawake wengi sana sasa hivi wamekwama kwa sababu kuna vitu vingi sana wanajifunza. Kumfanyia hivi na hivi na hivi mwanaume ni utumwa, ni nini, lakini wanaume hivyo vitu hawafundishwi. Wao mpaka leo hii wanasimamia nafasi zao za kubeba majukumu kwenye familia. Lakini cha ajabu, wanawake wako bize kujifunza namna ya kujitoa kwenye utumwa wa ndoa. Ukiona kuna mtu anayekwambia sasa hivi kwamba ndoa inataka wanawake wajinga, wewe elewa kwamba huyo mwanamke hajitambui, sio kwamba ana akili, hajitambui. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha ya ndoa inatakiwa mkutane watu hawa wawili na kila mtu ana majukumu na nafasi yake kwenye maisha ya ndoa. Mwanaume ndio mwenye jukumu la kutumia akili kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu akili yake anaitumia kwenye utafutaji, anaitumia kwenye matumizi, anaitumia kwenye kupanga bajeti, anaitumia kwenye kila kitu na kuongoza familia. Mwanaume anatumia akili. Lakini wewe mwanamke, wewe unatakiwa kujitambua. Hutakiwi kuwa na akili. Akili za mumeo ndo zinazoendesha maisha ya ndoa. Wewe unatakiwa kuwa na utambuzi. Unatambua nafasi yako. Unajua mimi kama mwanamke natakiwa nifanyeje? Mimi kama mwanamke natakiwa niwajibike vipi kwenye familia yangu? Mimi kama mke natakiwa niwajibike vipi kwa mume wangu? Mimi kama mama wa familia natakiwa niwajibike vipi? Sijui kama unanielewa. Wakikwambia ndoa haitaki mwanamke mwenye akili ni kweli, lakini sio kwamba ndoa inataka mwanamke mjinga. No. Mwanamke mwenye akili na anayejitambua ni watu wawili tofauti. Na ndio maana utashuhudia kwamba kuna watu wanaweza kwenda kusoma huko wakawa na elimu kubwa, lakini akili ya maisha hawana. Utambuzi ule wa kujua kwamba maisha inatakiwa tuishije hawajui. Kwa hiyo ni kwamba akili na utambuzi ni vitu viwili tofauti, na maisha ya ndoa yanataka mwanamke anayejitambua. Hayataki mwanamke mwenye akili. Kazi ya kuendesha maisha kwa kutumia akili ni ya mwanaume. Na wewe ili maisha yako yakawe mazuri ya ndoa, wewe nenda ujitambue. Yaani kaa kwenye nafasi ya kujitambua. Wewe akili achana nazo. Akili utatumia za mume wako. Sijui kama unanielewa. Watu wengi sana leo hii wanashindwa kuishi kwenye ndoa kwa sababu na wao wanang'ang'ania kutumia akili. Wewe mwanamke sio kazi yako kutumia akili kwenye maisha ya ndoa. Wewe unatakiwa kujitambua. Na wanaume wengi leo hii wanalalamika kwa sababu wanawake hawajitambui. Ndio una akili lakini hujitambui, hujui nafasi yako, hujui mipaka yako, hujui nafasi ya mume kwenye familia, hujui wewe kama mke unatakiwa uperform vipi, hujui wewe kama mama una nafasi gani kwenye familia. Hicho ndio kitu ambacho wanaume wanalilia usiku na mchana. Leo hii hata wewe kama huamini, kaa muulize mume wako, hivi wewe mume wangu, kati ya mimi kuwa na akili na kujitambua kipi unataka niwe nacho? Mwanaume yeyote mwenye akili atakwambia wewe inatakiwa ujitambue, kwa sababu kuwa na akili sio nafasi yako. Kwenye maisha ya ndoa, mwanaume ndo anaendesha maisha kwa kutumia akili. Lakini wewe mwanamke unatakiwa kujitambua, kutambua nafasi yako. Sijui kama unanielewa. Leo hii wanawake wengi sana wamekuwa ni watu ambao wanajifunza vitu ambavyo wanahisi hiyo ndio akili. Lakini kumbe wanapewa akili lakini sio utambuzi. Sijui kama unanielewa. Kuna vitu viwili ambavyo vina utofauti hapa. Akili na utambuzi ni vitu viwili tofauti. Na unaweza ukakutana na mtu ambaye ana akili nyingi tu lakini hajitambui. Na mtu ambaye hajitambui hata akili zake hawezi kutumia. Yaani haziwezi kumsaidia kitu chochote. Kwenye maisha ya ndoa kunataka mwanamke ambaye ana hekima, ana busara, anajitambua, ambaye hana washauri, hana mtu wa kumwambia kwamba maisha ya ndoa inatakiwa uishi hivi na hivi. Leo hii wanawake kwa kujifanya wana akili wanaanza kuwa na viburi kwenye maisha ya ndoa. Mwanamke anaanza kuambiwa ukimheshimu mwanamume, kwa nini umheshimu? Huo ni utumwa. Na kwa sababu wewe hujitambui, unaona ile ndio akili. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo baadhi ya watu wengi sana wanajifunza kuwa na akili,
lakini wanaondoa utambuzi, hawana utambuzi. Matokeo yake unajikuta ndoa imefika mwisho, ukishaenda huko nje ndio unagundua kwamba kumbe mimi nilikuwa nina akili ila sijitambui. Ukiwa unajitambua, yani maisha unayoona rahisi kabisa. Sasa hivi ukikata, ukiwasikia watu wanakwambia kufanya hiki na hiki kwenye ndoa ni utumwa, unashangaa kwa sababu wewe unajitambua. Unajitambua na unajua kwamba mimi kama mwanamke nina nafasi ya kufanya 1, 2, 3 kwenye maisha ya ndoa. Hii 1, 2, 3 ni majukumu yangu ya kawaida kama mwanamke. Na mwanaume yeye anasimama kwenye nafasi yake. Ukiwa unajitambua, lazima utajua kuangalia kwamba mwanaume wangu ana perform kwa namna gani kwenye familia, na mimi kumbe kuperform hivi ni kitu cha kawaida. Wanaume wanajituma sana kuhudumia familia, wanatunza familia, wanafanya maendeleo kwenye familia, wanafanya nini kwenye familia. Hivyo ndio namna ambavyo wanatumia akili. Lakini wewe ni msaidizi wake, unatakiwa kujitambua. Na ndio maana mwanamke aliyejitambua akiingia kwenye maisha ya ndoa anaishi vizuri sana, lakini atakapoanza kujifanya ana akili, hiyo ndoa haiwezi kuendelea. Atakapoanza na yeye kutaka kuendesha maisha ya ndoa kwa akili, hayawezi kwenda, kwa sababu wewe mwanamke unatakiwa ujitambue. Nafasi yako inataka wewe uwe na utambuzi wa hali ya juu sana. Mwanaume yeye anasimamia nafasi yake ya kuhudumia familia. Yeye ni provider, lakini wewe ni mlinzi wa mji wako. Unatakiwa kukaa kuelewa kwamba mimi kama mke nifanye nini kwenye mji wangu. Mimi kama mke nina jukumu gani kwenye ndoa? Nini kinanileta kwenye maisha ya ndoa? Nini natakiwa nikifanye kwa mwanaume wangu? Nini natakiwa nikifanye kwa watoto wangu mimi kama mama? Kwa hiyo maisha ya ndoa yanataka utambuzi. Na wewe ukijifanya una akili sana, huwezi kukaa kwenye maisha ya ndoa. Ni ukweli mchungu kabisa. Huwezi kukaa. Na ili maisha yako yaende yakawe mepesi, mimi nitakushauri kwamba wewe chagua kujitambua. Mimi huwa napenda kusema kwamba akili nitatumia za mwenza wangu. Mume wangu yeye ndo anatakiwa kutumia akili. Mimi akili siwezi kuitumia, sio kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kujitambua. Natakiwa nijitambue. Mimi ni mwanamke, mimi ni mama, mimi nina nafasi gani kwenye maisha ya ndoa? Mimi nina nafasi gani kwa mume wangu? Hiyo ndio mimi ninayoielewa. Leo hii wewe kama mwanamke, kuna elimu nyingi sana zitakuja mbele yako. Na kwa kuwa utajiona una akili, utazichukua kisha utazitendea kazi. Leo hii wanawake wanaojiona wana akili wanakuja kuwaambia kwamba maisha ya ndoa yanataka watu wajinga, hayataki mwanamke mwenye akili, wanawake wote waliokaa kwenye ndoa ni wajinga. No. Na katika mwanamke ambaye anaendesha maisha yake ya ndoa kwa raha ni yule anayejitambua. Kweli wewe ukiwa na akili kwenye maisha ya ndoa huwezi kutoboa, kwa sababu wewe kila kitu utataka ucomplain. Sijui kama unaelewa. Akili kwa mwanamke ina athari, kwa sababu wewe kila kitu utataka kucomplain. Halafu ubaya wa akili ni kwamba wewe utakapoanza kufikiria kwamba kwa nini mimi nifanye hiki, kwa nini yeye hafanyi hiki, utasahau kuangalia nafasi yake, kwamba mwanaume yeye anasimamia nafasi gani kwenye familia. Lakini ukijitambua utajua kwamba kumbe mimi ninasimamia nafasi hii kwenye familia na mume wangu anasimamia nafasi hii kwenye familia. Sijui kama unanielewa. Akili haitakiwi kwa mwanamke ukiingia kwenye maisha ya ndoa. Yanataka utambuzi. Yaani akili, yani maisha ya ndoa yanataka uwe na utambuzi, ujitambue. Leo hii wanaume wengi sana wanang'ang'ana wake zao wajitambue. Kwa sababu sasa hivi utasikia hata wanaume wengi wanakwambia wanawake wa sasa hivi hawajitambui. Lakini naona wanawake wengi hamjiongezi. Na ukiona mwanaume wako anakwambia wewe hujitambui, maana yake wewe kweli una akili lakini hujitambui. Hujui wewe ni nani, hujui wewe una nafasi gani kwenye familia, hujui wewe unatakiwa uperform vipi kwenye familia, na hujui nafasi ya mwanaume kwenye familia. Na ndio maana mwanaume atakwambia wewe hujitambui. Na katika kitu ambacho inatakiwa kikuume sana wewe mwanamke ukiambiwa na mwanaume, ukiambiwa wewe hujitambui. Mwanaume akikwambia wewe huna akili, kwanza utakiwa kuumia. Unatakiwa kuumia ukisikia wewe hujitambui, kwa sababu kujitambua ndio kunakoendesha maisha ya ndoa kwa wewe mwanamke. Sijui kama unanielewa. Lakini ukijifanya una akili, kila kitu utacomplain. Kila kitu. Ukijitambua wewe inakuwa ni rahisi, kwa sababu utajua kwamba mimi nafanya hiki na mwenzangu anafanya hiki. Huyu ana majukumu gani kwenye familia na mimi nina majukumu gani. Lakini mimi naona wanawake wengi sana wanaenda kuvunja ndoa zao kwa sababu wanajiona wana akili. Ni wanawake wengi sana ndoa zao zitaenda kuteketea kwa sababu wanajifanya wana akili. Na siku utakapofika huko nje, umeshavunja ndoa yako, umeanza maisha yako, ndio utagundua kwamba kumbe mimi sina akili. Yaani utagundua kabisa kwamba mimi ni useless. Sijui kama unanielewa. Sijui kama tupo pamoja. Wanawake wengi sana kweli hatujitambui. Na hata tunaposikia mada za ndoa ambazo zinatugusa sana sisi wanawake, badala ya kuchukua tunakasirika. Hiyo ni kuonyesha kwamba sisi hatujitambui, kwa sababu maisha ya ndoa yamekuwa na changamoto nyingi sana kwa sababu ya sisi wanawake kuto kujitambua. Mwanamke hutaki kujiongezea maarifa kwamba nifanye nini kwenye maisha ya ndoa, nifanye nini. Unaona wewe una akili umemaliza.